action called by Azimio leader Raila Odinga hours away. Kajiado residents are decrying the high cost of living, with the prices of common commodities skyrocketing, with some arguing that the demonstration might force the government to reduce the high cost of living, while others disagree as their businesses are likely to be affected. Mimi niko hapa sana sana kusupport maneno ya maandamano sababu ya uchumi vile imedorora. Kwanza kabisa upande wetu ya watu wa pikipiki hatuna kazi. Kazi imekuwa ngumu. Mafuta iko juu. Ukijaribu kumwambia customer kuhusu bei, customer anakuambia hata mimi sijaongezewa mshahara. Jambo lingine, watoto wengi wamekosa kwenda shule sababu ya majukumu ya maisha. Kama mimi kama mzazi nimeshindwa kupeleka watoto shule sababu nashangaa nitalipa school fees ama nitanunua unga. Hiyo maandamano sio mbaya kwa sababu maisha imekuwa ngumu saa hizi, hata wanaume wanatotoroka kwa manyumba. Maisha imekuwa ngumu, ukitisha mwanaume anaona anaitishwa sana, hana pesa, hana kazi, anatoroka kwa manyumba. Kwa upande wangu nasema maandamano iendelee kabisa sababu we are losing a lot of trust with the current government. Reason, sahi maisha imeenda mbele, mafuta imeenda mbele, kila kitu. So we heading nowhere. Maandamano iendelee, kila kitu irudi chini, ndio at least mtoto mdogo afaidike, mama, mtu wa boda, kila mtu asikie vizuri. Maisha hii ya saizi, maisha ni magumu. Sahi vitu zimepanda, ukiangalia hata sahi, si ni watu ya motorbike. Na tumechukua pikipiki ya loan. Hakuna penye utalipa pikipiki ya loan, haya nyumba zimepanda. Maisha ni karama ya juu, mafuta ni 200, unga ni 200. Ukiangalia hata mafuta pia imeenda 200. Sasa maisha imetufinyia, lakini sasa tunajua kwamba maandamano ya kesho itakuwa ni maandamano ya amani. Lakini OCS asilete furuku, alete security ambayo itaongoza watu wakitembea. Unajua the way watu wanakuwa kwa amani, alafu kuja ufuruke. Itakuwa ni furuku tu bado. Kiongozi wetu ataona yale maandamano ambayo watu wameongea. Wakihitaji kutoka, wakihitaji msaada kutoka kwake. Hiyo ni maoni, ni message tu wanatuma kwake ili asikie kilio cha wananchi wa Kenya ambao walimweka katika kile kiti ambayo amekalia sasa hivi, si kwa ajili yake, ni kwa ajili ya wananchi.